So her name is Bebe Selemani, and her date of birth is 1st of 1st, 1983. Okay, Bebe. Mm. Mana inaingine wanataka kujua Australia and now ulikuya kwa kampu gani na watoto gani na hiyo. Yani hapa Australia ilifika tarehe 28 mwezi wa 3. Yeah. I came to Australia this year in March. Date 28th of March. Yeah, 2012. And why did she come to Australia? Ulikuya, kwa nini ulikuya kwa Australia? Yani kufatata na matatizo ilinipata kule. Njo, yani alinisaidia nije huku. Labda ndani katika tulia. I had so many problems due to war conflicts in Congo, so I was in Tanzania and came to Australia as a refugee. And did the family come with her? Ulikuwa na familia yako? Familia yangu walikuwa yangu tu. Just my children. My children, four children.